Tuone Sebu anakwenda kuvaa viatu vya mlinda mlango kwa kubwa kiasi gani mbele ya Yanick Bangala. Nafasi ya kwanza anaandika bao. Super, super. Inawezekana pia ni vitu ambavyo anapenda kuvifanya kuwa ameenjoy. Sebunio pia ametupwa kulia kwake, yamekwenda kumwagika kushoto. Duchu Kameta ya Geita Gold. Duchu Kameta mbele ya Djigui Diarra. Cool as you like it. Super, super. Peana hope. Ametupwa mbali sana, sijue kama ulimwagika kule. Naye amekwenda Ali Jojo. Jasi Dukapel Moloko mbele ya Sebu Sebu Moloko. Penalty ya pili wanafunga Young Africans. Kiungo wa pembeni ushambulizi Jasi Moloko. Ebu kaza mguu Sebu. Penati ya tatu hii hajatingishika. Djigui Diarra Nampole George. Sasa tumwangalie top scorer wa Geita Gold Kamba. Hakuwa na tatizo lolote, ni miongoni mwa vitu ambavyo anapenda kuvifanya. Lakini pia ukiangalia aina yake ya uchezaji, ni mchezaji ambaye unajua moja kwa moja mpira huu anaweza kuweka kwenye kamba bila tatizo. Kalala Fiston Mayele. Predator Mayele. Rejesha kumbukumbu za Rafael Daud Loti. Anacheza Ihefu Sports Club sasa hivi. Ni miongoni mwa wapiga penalty za mashaka. Yusuph Kagoma Kamba. Zinapigwa penalty ngumu na bado wanatugea burudani kwenye mikwaju ya penalty. Sasa ni Saidi Ntibazonkiza mbele ya Sebu Saido. Tendi kikazi amesimama akiwa ni mbadala wa Profesa Nabi ambaye kwa mujibu wa kanuni ataikosa pia dabi ya Kariakoo. Godfather wa Bujumbura Saidi Ntibazonkiza. Tupo mbali mlinda mlango Sebu. Sebunio ameshindwa kufua dafu. Ni muendelezo wa zile penalty kali ambazo zimekuwa zikipigwa. Macho kwa macho na Adeyum Sale. Ni Adeyum gua kushoto. Adeyum. Djigui Diarra ameshindwa kuona hata moja. Kwenda katupo mbali. Mguu wa kushoto si rahisi sana kubashiri kwamba unakwenda wapi. Ngumu sana kubashiri hapo na hapo. Juma Shaban. Penalty ya pili ya siku. Tizame Juma Shaban kama atafanya kama alivyofanya kabla ya dakika 90 kamilika. Juma Shaban. Kama baiskeli. Ukijua umejua. Na kama akikosa kazi iendelee. Penalty ngumu zinapigwa. Ni ngumu kama kahawa arabika ambayo inapatikana sana Tanzania mlima Kilimanjaro kule. Kahawa ambayo kigusa kikombe kidogo tu kulala asubuhi. Djigui Diarra anajua pressure aliyokuwa nayo. Offen Chikola dhidi ya Djigui Diarra. Game on. Pigaji wote ambao wamechaguliwa na mwalimu Menziro wamefanya jukumu lao vizuri. Mpira ulikwenda kugusa mguu wa Djigui Diarra lakini walikuwa na nguvu zaidi. Tunakwenda sasa kwenye wale ambao hawako kwenye mpangilio. Mwalimu ananyanyua yote anakwenda kupiga Bakari Nondo Mwamnyeto. Captain fantastic. Penalty kali. Penalty ya sita wanafunga Young Africans. Pressure imepungua sasa na hata kutabasama na tabasama mpiga mbali engo ya juu. Kelvin Yondani Cotton Juice hana mpango kumangalia mlinda mlango, anaangalia boli
Kelvin Yondani, Cotton Juice, super penalty. Kwa mbali sana mlinda mlango Djigui Diarra, pamoja na kudaka mishale mpaka matatizo ya watu, lakini bado hajaiona penalti yoyote kama ilivyokuwa kwa Sebu ambaye ameaminiwa. Mwangalie Djigui Diarra, yeye ndo ambaye anakwenda kupiga penalti dhidi ya Sebu. Djigui Diarra ametupa nje. Ni mawili, iende nje ama acheze yeye. Wakifunga Geita hodi nusu finali. Nyakati hizi ni nyakati ambazo zina pressure kubwa. Djigui Diarra ameacha bunduki kali. Kama ungekuwa kwenye uwiano wa goli, Sebu asingeona. Lakini ameutoa nje kabisa ya mchezo. Maka Edward mecheza Young Africans nusu finali. Wacha tuone. Moja, mbili, tatu. Maka Edward! Can you believe it? How is this happening? Ni mguu moja tu kwenda kuingia hatua ya nusu finali. Geita Gold ka na amekosa penalty, Medi Kivuyo. Hello. Michezo migumu kuiona. Kosa penalty, Maka Edward mekula post. Na nia ilikuwa dhahiri kwa Djigui Diarra kwenda kule kucheza. Tumuone Sebu na mchimba mkwala gani Dickson Job. Nafahamu ni mpigaji mzuri wa penalty Dickson Job. Hatua ya kwanza, ya pili, Dickson Job. Simple like that. Penalty ya saba. Hapa ilali zege paka patikano ya kwenda nusu finali. Penalty makini apigwa na Dickson Job. Juma Mahadhi anayo kinachomchukua na kuweza kumudu pressure ya mchezo kama huu. Africans hapa dhidi ya TP Mazembe akishine sana na kutafuta matokeo magumu mbele ya timu kubwa kama hivi. Juma Mahadhi, Juma to the semi-finals! Finally! Anafanya mguso wa dhahabu Djigui Diarra! Nani kaona? Goma likuwa ngumu, Abutwalibu Msheri anaenjoy kuona kinachofanywa na Djigui Diarra. Benchi zima la Young Africans limesimama na bebo wa mlinda mlango wa kimataifa wa Mali na Bakari Nondo Mwamnyeto, Yanick Litombo Bangala ndiye ambaye alifungua kazi. George Mpole, mashabiki wa Yanga wamenyanyuka, wanashangilia shangwe ikiwa imetawala mashabiki mpaka wachezaji. Djigui Diarra hapa ndiko ambako alisoma vizuri alama za nyakati kwenye miguu ya Juma Mahadhi, kampisha kwenye kuto kutabirika na hatimaye kafuta Djuma Shaban. Penalty mbili usiku wa leo, zote zimeingia kambani. Djigui Diarra, ni swala la muda kabla ya kujua nani anakwenda katika hatua inayofuata. Young Africans washatanguliza mguu mbele. Asante kwa kuwa nasi kwenye mchezo wenye hadhi ya robo finali. Matokeo ni penalty saba dhidi ya sita kwa Young Africans baada ya goli moja kwa moja kwenye dakika 90 za mchezo wa kawaida.